aí, daddy business guy, mama topi aí, mama topi aí, mama topi aí, mama topi aí. É bu dance. She means a mom. Se o dance que o kiasi com a mama topi. Ah, that's a Tu? Yes. Yes. Na kaka meza di zinafanana jo. Alafu tukoje. Zinafanana jo. Hebu Ukampigia nini? Babe. Ulimpigia aje? Ukampigia aje? Songa songa na Pampers pants, chakula ni tam tam, kila bite ni yum yum, kula ni starehe na Pampers pants. Songa songa na Pampers pants, no.